Hey guys. Hey. Hello. What's up today? Instagram tomorrow. Twitter yesterday. Please guys, don't stress me. Please not today. We'll think about it. So what did you get? A bit of stress. Obviously not freedom. What are you guys talking about? I'm talking about the results. What results? I don't remember us being tested for any diseases. You guys. What's so funny? I think it tested positive for foolishness. You have to be kidding. Who is kidding? You or the results? Okay. Enough with the stupidity. I'm talking about the cut we did this past week. We did a cut this past week? No, we did an elephant. What? Of course we did a cut. Oh, the cut that I thought was a pet. Yeah. Oh, now I remember. So what did you get? Something. A grade. What do you mean? That is actually a song. Oh my god. I'm so surprised. Look at me. I didn't know. Well, now you know. I just told you. Wait. You're not surprised. I know this. You're being a witch. First, I'm glad you noticed I'm not surprised. Second, it's psychic. Psychic. And third, what I just used, or what I just did, is not psychic. It's irony. Look, I'm not guessing anything of what you're saying. Of course you don't. Anyways, you start. What did you get? I got a C. Too much talking that you have a C. Yes, I have a C. Thanks for the congrats. What about you? Da Vinci. Ibrahimovic. You have a D. Yeah. And you think the name Ibrahimovic starts with the letter E? Pretty much. Today I finally understand something. You are the one killing your brother. Why is that? Look, if you are to kill someone, you will be dead by now. I don't have enough energy to argue with your foolishness. Look, you should avoid this guy. Why would I avoid my brother? He is just jealous. He has no twin. I rather have no one than have you. You are lost. Ugh. Anyways, you guys will have to do a receipt. You know that, right? What receipt? Which guys? Wait. Ah, you mean us. Do you see this? Avoid this fool. Maybe you will change. We are a compound. We cannot be separated. That's the only chemistry word you know, I'm sure. Tell us about the receipt. I don't remember going shopping. A receipt is an exam that you do. Stop right there. A what? I'm not doing it. Look, you do it if you want. We are not doing it. You will not stress me today. I'm out. Ndugu wangu bana, ndo mimi kijana wako hupo aka Swahili Gamer. Welcome back jamaa kwenye channel bana, na ma video kama virus. Achukua reali, mimi ndo na bana, hata wenzetu tumazishiri. Twende. Nasikia he's so good in the air, dog. Ani pia. Unasikia Lewandowski akitajwa, lakini nasikia tu. Lewandowski amesema is good. Yaani wajua yani. He's so good in the air. Mtu akomba sasa hivi. Nimekwambia. Yaani wajua. Mtu akomba sasa hivi naye. Yaani wewe mwenye wacheze lakini wajua watu yani. Ronaldo bana kataruka. Huwa spend hivyo eh. Boateng ataniona goal. Neon goal basi your story. Boateng kwa taka ajashika. Neon goal. Ni Boateng ameruka juu ya Ronaldo. Haya, wewe bali ya ku clear home finya box ukadhani unawafungulia. Sasa box ingeenda mbele. Si ndio ukidhani ukiwafunga wewe. Sasa finya box itaenda mbele huko. Mwana mazee. Please, niache pige gym bana. Ah, sifa celebration yangu. Niache pige gym mimi. Ah. Niache pige gym, acha nusha hapa bana. Ronaldo aruka vitu kule. Ah. Wewe defend and gym sha pale bana wa kona. Nini sasa tu pass fresh. Na una ilikuwa tu cross vibaya. Ah, mitoa cross tamu wewe. Ona. Ah, mazee jamaa. Eleza. Ni wewe msijui. Eleza sawa. Sijui mimi. Sema ni mimi. Eleza ifanyika nini? Umfinya ume switch kasa. Acha tuangalie river. Sema na fit na switch kasa. Acha tuangalie. I make sense now. Jamaa. Hakuna shida. Acha nyamaze. Hakuna shida. Yaani si mara kwanza hii basi jamaa. Wewe angalieni tu hizi games zangu mtaona. Hiyo ni link up. Hawezi mdefend Ronaldo. Hiyo ni link up play. Hiyo ni gonga mchezea. Si ndio nakwambia, lakini Ronaldo is a defender. Waza, si umemgonga hapa kaanguka. Kaanguka. Yaani mwenyewe anasema hakuna sema na hesitation. Waweza, lakini acha huko na uweze. Hii ni gonga tu umechezea. Mimi sijakataa. Afuka tu akipa nikampeleka huko afinesi. Sasa umeona nimetulia kwa kila mtu yafunga hiyo na. Hauwezi mdefend Ronaldo. Sio, nimeacha kufuata. Ama umeona fani? Waweza usimen Ronaldo. Just
just a reminder, 3-1 it is now, the scoreline. Right now, if I do a reminder, I mean, lazima uambie bwana. Basi, sitakufunga nina chatu. Ulikuwa funga. Yadanganya, wale alikuwa yafunga naomba. Nimeona kuprovia kwamba Ronaldo sick like tunasema ile. Hakuna kitu approve. Kwa hiyo kwa uongo, hiyo yote ni uongo. Wao wajua. Hata tusidanganye. Sisi mwakota iweza funga siju kutoka nje ya boxi. Ukipiga. Yadanganya jamaa. Hiyo roro ankosa, hiyo roro ankosa. If you don't know about Deco by now, Rubwa, check out the... Kubali, please, Kubali. Mimi nakubali aja ise nawe bana, please. Sawa bana. Si umeshinda bado ni 3 kwa nini atakao na 2? Si ndio, si unasema umeshinda bado. Let's start 8 that time. Sasa mbona ukakata ile bao? Nisijakataa mimi, msijaongea. Nyuma Marcelo angalia hapa, alikuwa chukua bila endeza. For the first time nimekubali Marcelo. Bila wewe kufanya mambo yako, jamaa na kizizi hapa. Bado ndama zifanyi. Mimi wanafikia pesa zako, si kwamba wazifanye. Wao wafanya mimi nafikia. Kama Marcelo alikuwa apite nayo. Please, uje wa ameshinda games zote huko. Simone hapo yadanganya yeye, yadanganya nyinyi. Ameshinda games zote huko before hii. Wafanyaje bro bana, utanicost naye. Sona. Sona mase. Siwaona mase. Wasumiza mzi ni cost ngapi hizo? Miboza angalia majamaa, check ni replay hizo game. Wajua mimi napenda nini? Check ni replay ya game. Napenda nini? Fanya mimi huwa nikifungwa na nakubali, anasema angalia yani wewe utaki, hautaki kabisa. Hapo hakuna. Sijakataa hata bao kwa mimi. Mimi nimekataa hata bao kwa. Umesema ni half chance ile yangu. Ref. Unajua sin realis. Kuna pila mbele yake ameshtuliwa naye. Ni yule jamaa alikuwa karibu naye kweli. Yuko kule. Ati ni ngula ile mimi. Swana FIFA. Swana FIFA leo mwana ushinga. On akali. Swan. Has led senyo ataka. Mimi nasahau ku celebrate huko, mimi na celebrate huko. Sasa una pressure hapa. Hii nimekuhepa, hii nimekuhepa. Wa, nimekuhepa. Yule jamaa US led kwenda wapi kule? Wao wale point yangu. US led kwenda wapi kule? Suko ndio angalia. Namjeuza, angalia najaribu kumfanya je. Acha ngwambie, ona huko. Huko ndio yuangalia. Huko ndio yuangalia. Huko ndio your face. Sawa. Sasa wataka slider. Huko mgeuza, huko mgeuza. Switch, angalie huko ambao jamaa yuaja. Sean, yeye yuenda kule mbele. Uenda wapi huko sasa? Yana defend. Yuenda defend nini na mtu kwa hapa nyuma wewe? Acha ndio yuenda defend nini sasa? Come on. Yani wale hata sijui kwani nacheza, sijui. Umeona? Yani waona hapa. Waona analog iko huko. Sioni mimi. Na predict. FIFA nimefanya nini? Wale mimi nakwambia hii ni ile adhabu ya kuonea kina Kevo, kina nani chapacha. Mimi nakwambia mase, wewe utakata utakubali. Kama ni kizizi. Unaona nimepata kizizi wiki hii. Naanza huko jamaa yuanza kule. Mkono. Mimi nimegomea leo. Ushisa taki mmoja leo. Na usijali. Tucheze rematchi. Uzuri nini? Hii ndo leo yako ya mwisho. Hata ukifunga hii ndo leo yako ya mwisho. Hawajua mtu mzuri kuja wale mimi kubali ni fit man. Sijui ni jamaa, si ati ni sijui ni nini. Ngelema yako hivyo. Sijui ni nini. Unkubali. You guys na beat. You guys have been awesome. Also jamaa mimi. Si ndio bado nalikuwa ni Alex. Si you guys have been awesome. Acha ni mchezo. Mwenye na sira zangu hapa. Alafu majifanya hata mjesi wa bitni. Hebu acha ni mchezo hapo. Kama sasa muda mmoja kwa mimi. Wale kama watu waone. Tuonane bwana. Hiyo guys na beat. Peace.